Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza namna ya kuretouch picha kama hii na tukapata effects kama zile za black and white same zote, lakini pia kubakia na rangi moja katika picha yetu, au tukabadilisha rangi husika, labda kwa mfano ni rangi ya hii shirt na lipstick yake hapo, tukabadilisha zikawa rangi nyingine. So kama wewe ni mgeni katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kucheki video nyingine nyingi ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. So moja kwa moja, kama unahitaji hii picha ambayo tunatumia, link yake iko katika description. Unachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa ni kufanya selection ya vile vitu ambavyo tunataka kudeal navyo. So kama sisi leo tutaka kudeal na hizi nyekundu, tutaachana na hichi kikombe huku, tutaselect tu hili shati, lakini pia na hii lipstick yake. Na ungeweza ukatumia pen tool au ukatumia selection tool yoyote ambayo itakurahisishia, lakini pia mimi ningeshauri kutumia pen tool, kwa hii itakusaidia wewe kufanya selection yako kwa ufasaha zaidi. So kama umesha select kwa pen tool, utaweza tu kubonyeza. Kwa mfano tumefanya selection hapa, labda haraka tukatengeneza hivi, ukamalizia selection yako, hutahitaji fill color, so ungeweza tu katoa. Na ukishamalizia selection yako kama hivi, utabonyeza tu control na enter, na tayari utakuwa na selection yako. Pia kama utahitaji kuongezea vitu vichache, ungeweza tukachukua marquee tool na ukawa unaongeza kama hivyo. So ukishafanya hiyo selection yako, na mimi kwa sababu nimesha andaa hii selection, kipindi naandaa tutorial nitaiload tu kwenye load selection huku juu, na nitaiselect color selection yangu ambayo nilisave, na nikisha load tayari nitakuwa nayo hapa. So hii layer shape kwa sasa hatuhitaji, so nitaitoa, nitaload tena selection yangu hapa. Na so ili kupata ile black and white effect katika selection yetu, ungeweza ukaja katika adjustment layers, na ukishafika katika adjustment layers uta-click na utakuja kwenye sehemu inaitwa black and white. Na ukisha select black and white, tayari utaona moja kwa moja tayari picha yetu imeshaonekana ni black and white, lakini ile effect ambayo tulikuwa tunaitaka itokee kwenye picha imetokea kwenye nguo. So ambacho unaweza ukafanya ni utakuja kwenye mask yako hapo, utai-click, na ukisha click mara moja tu utabonyeza control I. Na ukishabonyeza control I, zile effects zote zitatokea kwenye picha ile ambayo hukuiselect. Na ongeza pia labda ukapunguza hii effect kidogo ili upate rangi ambazo zinaonekana vizuri zaidi. So ungekuja kwenye fill, opacity haipunguzi vizuri sana, so ongeza tu, ukachagua kwenye fill hapa, na angalia inavyopunguza vizuri, yani rangi yako inakuja inaonekana vizuri zaidi kulinganisha na vile ambavyo ungepunguza kwa kutumia opacity. Pia ongeza ukajaribu kucheza na hizi opacity na fill, na ukaona kama ni effect gani ambayo utahitaji. So mimi nitapunguza tu kidogo, labda mpaka 60. So kama ni effect ambayo ulikuwa unahitaji pia, au effect yako ulikuwa unahitaji ni black and white kamilifu kabisa, ongeza ukafanya hivyo. So ukihitaji sasa kubadilisha rangi ya nguo au pia lipstick, ungeweza ukaja tena katika adjustment layers, na kwa beginner technique rahisi zaidi ni hue na saturation. So uta select hue na saturation hapo, na ungeweza ukaidrag hii mask ambayo tumeitumia katika black and white, ukaidrag huku chini. So uta click alt hapa kwenye layer hii ya black and white, alafu uta click hii mask hapa, alafu utaidrag kwenye layer yetu ya hue na saturation, na utakuuliza replace au unaweza usikuulize, utabonyeza yes. Na ukishafanya hivyo, tutakuwa tunacheza sasa na layer yetu ya hue na saturation. Na kisha umeselect layer hue na saturation, alafu utakuja kwenye thumbnail hapa, alafu uta click, alafu utakuja katika hizi sehemu za properties, au utatokea kwa pembeni hapa kutegemeana na screen yako ikoje. So ungeweza ukacheza na, kama tulivyosema, hue yenyewe ni rangi katika tutorial zetu zilizopita. Hue yenyewe ni rangi. So mimi nikicheza na hii hue hapa, nitakuwa nabadilisha tu rangi. Na kama unaona effect inatokea kwa nje, na maanisha inabidi tu invert hii mask yetu ikatokee kwa nini kwenye ile shirt na lipstick. So utakuja kwenye mask, alafu utabonyeza tu control na I. Na ukishafanya hivyo, tayari utaona zile effects ambazo tulikuwa tunazifanya kule juu zimeshatokea. So kama unahitaji tena kuendelea kubadilisha, utabonyeza tena hapa kwenye thumbnail, na utakuwa unacheza tu na hii hue kupata rangi nyingine tofauti. Lakini trick moja ya kufanya rangi yako ikaonekana vizuri zaidi ni kupunguza saturation kidogo, lakini pia kupunguza na lightness. So utacheza nayo mpaka utakapoona pale imependeza. So mimi kwa leo nitachagua rangi hii huko mwisho kabisa. Alafu kitu kingine ambacho ungeweza ukafanya kikaboresha picha yako zaidi ni kucheza na hizi blending modes hapa. So uta click hapa kwenye normal, na kwa sababu tunajaribu kubadilisha rangi ya sehemu husika, ni vizuri ukachagua tu hii kwenye color blending mode. So ukichagua color, utaona tayari zile effects zako zimeonekana vizuri. Zile sehemu ambazo zilikuwa zina mwanga, zile highlights
au zimekuwa katika design yetu. So pia ungeweza ukatoa effect ya black and white na ukapata rangi zako, lakini pia tulikuwa tushabadilisha rangi ya hizi nguo ambazo amevaa huyu dada, lakini pia usisahau kucheza na lightness na darkness kufanya uhalisia katika picha yako zaidi. So ni hayo tu kutoka katika tutorial yetu ya leo. Usisahau kuacha like yako kama umeipenda video, lakini pia kucomment na kushare na mwenzako. Nikutakie siku njema sana. Karibu sana. Tukutane kwenye tutorial ijayo.